Huku yues. So watu wengi wananiambia ni comment kuhusu kwenye account ya Kife imeenda ya YouTube. Mimi naweza sema mimi siwezi kuwa kama hawa wengine wenye wanafurahia account ya Kife imeenda, unaona? Kwa sababu pia mimi nilisikia hivyo hivyo kwenye TikTok yangu ilienda. Na ilikuwa na 300,000 followers. Na ilikuwa na almost 30 million views. Unaona? So mimi siwezi furahia mtu mwingine kaa tuseme Kife venye account yake imeenda. Unaona? Mimi kitu naweza sema kwa sababu mimi nilikuwa napiga content yangu, Kife alikuwa anapiga content yake. Although ni alikuwa ananishambulianga, sometimes anapata video creativities kutoka kwa mavideo zangu. Mavideo mingi sana, ideas alikuwa na borrow from me. Na mimi pia mimi siku hizi nimeboro ideas za zenye zinanisaidia kwa maisha yangu kutoka kwake. Unaona? Yeah. Mimi kuna some advice huko US, sipo kutegemea kitu moja. Hata ma millionaires. Kuna marafiki zangu wengi sana hapa ni ma millionaires. Kama Maisha States anakuanga millionaire, ananiambianga, "Bro, US usitegemee kazi moja ama usitegemee side hustle moja. Ukiwa na business, kuwa na businesses kadhaa." That's why unaona watu kama Elon Musk wako na ma business kadhaa, wako na SpaceX, wako na X, wako na Tesla, unaona? Kwa sababu moja inaweza enda, ubaki hauna kitu ya kusurvive. So Kife mingi tunaweza mwambia asitegemee YouTube peke yake. Huko US ni poa sana ukiwa na skill nyingine. Kama angekuwa na skill ya CNS AI na kwa Minnesota, ningemleta hapo mali nafanyanga kazi. Yeah? Nimpe, yani sasa nimpe nimorganizee kwa mdosu wangu. Alafu mimi nitakuwa supervisor wake, sitamharakisha. Wenye hawa supervisor wengine wanapenda kuharakisha watu wengine, unaona? Ndamfunza kuflip wanyanye tu pole pole bila wasiwasi. Unaona? Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema. So wa Kenya sisi wote tupendane.